Baba mtakatifu ishie milele katika jina kula Yesu Kristo. Miguni mwako tunasogea mara tena tukiwa na wingi wa sifa na hata shukrani. Tunalinua na hata kulihimili jina lako Bwana asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako mkuu Bwana. Asante hata kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupa tukapata kuwa nyumbani mwako, tukapata kuwa mbele ya madhabahu yako Jehova. Tukapata kumimina mioyo yetu na kuvunjika vunjika mbele zako, tukapata kula na hata kunywa kutoka kwako Bwana. My Father and my God, tunaye kiu, tunaye mizigo ambao tumebebeshwa na dunia Bwana, ambao tumeleta kwako Bwana ukapata kutuondolea na ukapata kutuinua, tukapata kupokea nguvu mpya hata za kuendelea, ni kwa sababu ya kule tunakoenda Bwana. Ibada hii nimeiweka wakfu Jehova na nyumba hii nimeiweka wakfu my Father and my God. Kiomba uwepo wako ukatembea na nguvu zako zikaonekane katika jina kula Yesu Kristo. Nikabidhi neno lako mkononi mwako my Father and my God, hata mnanaji wako Jehova, hivyo mfamo afame ukaonekane na ukajitukuze, ni kwa sababu unaweza. Peke yako ndio unayetawala na peke yako ndio mfalme Jehova. Kazi zingine zote za giza tunazambaratisha na kuziharibu katika jina kula Yesu Kristo. Na tunaomba uwepo wako ukashuke, Roho Mtakatifu kachukue nafasi yako, malaika wa Bwana wakachukue nafasi katika kiingilio vya nyumba hii na hata kwenye madhabahu haya. Nazo Baba rehema mfamo afame mawazo mioyo yetu na roho zetu Bwana sikapate kuhudumiwa nawe katika jina kula Yesu Kristo. Tunakutukuza kwa yote na kuinua kwa yote, tukisema kuomba kwa yote, wacha mapenzi yako yakatimie. Na ni kwa Yesu Kristo tumepata kuomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme amen. Patie Bwana sadaka makofi mazuri. Makofi mazuri yale ya kilo. God bless you. Na ukaribisha wewe ambao uko hapa ndani kanisani na hata wewe ambao uko nyumbani, basi tukapate kutembea pamoja, ni kwa sababu safari hii ni ya kila mmoja wetu, ni kwa sababu tumeitwa. Mara tena na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na nikitambulisha hapa katika nyumba hii kwamba mimi ni Reverend Maiteo na nimeokoa, Kristo ni Bwana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa nikapate kukuhudumia. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni how to maintain your relationship or fellowship with God. How to maintain your relationship or fellowship with God. Ninapo sema how to maintain your relationship or fellowship with God, ni kumaanisha kwamba kuna kitu kimeanza. Na kiwa kinaanza, basi kina mwanzo wake. Mungu alipokuwa akifanya kazi zake ama kuumba dunia, basi tunaona kwamba alitupenda kama wanadamu na akatupatia nafasi iliyo kubwa. Na tulipopewa nafasi ile ya kuwa na Mungu na kufanya kazi yake na kupata kuhudumia kazi zile ambazo walianzisha, tunaona kwamba paliingia hali ya kutenganishwa na dhambi. Na mwanadamu alipopata kutenganishwa na dhambi, basi pakawa ni lazima kuwe na njia ya kumpatanisha Mungu na mwanadamu. Na niposa tunaona katika neno lake ni kwamba akawa ameleta watumishi wake katika njia ya kuwaleta watu wake katika njia yake. Na hata akajitengea taifa la Israeli likapate kuwa mfano na ikapate kuwa taifa lake, na akapate kutembea nalo, na ndiposa akapate hata kulifikia dunia yote. Basi haikuweza kufua dafu ama ikawa vile alivyokusudia. Na ndiposa tunaona kulingana na mipango yake pale mwanzo, alipata kuja hapa duniani yeye mwenyewe, na ndiposa akapate kuzaliwa kama mwanadamu, na kisha akapate kuishi kama mwanadamu, na ndiposa akapate hata kupitia yale ya mwanadamu, na ndiposa pale mwisho akapate kupokea ushindi, na ndiposa mwanadamu akaone kwamba hata mahali aliyoko na yale anayepitia, basi kuna uweza hata yake kufaulu. Na ndiposa tukapatiwa huyu mwana kondoo ambao ni Yesu Kristo, na ndiposa tukamfuate, tukapate kumuaminia, na tukapate kupata daraja ya kupesa kumfikia Bwana, kwa sababu paliingia utofauti katikati ya mwanadamu na Mungu, ni kwa sababu ya dhambi.
Basi tunaona Yesu Kristo alikuja ndiposa akapate kuweka daraja ya mwanadamu kutoka katika dunia. Na ndiposa nakuta kwamba mwanadamu anapozaliwa hapa duniani basi huzaliwa katika hali ya mwanadamu. Na akizaliwa katika hali ya mwanadamu anakutana na hali ya mwanadamu na hali ya dunia hii ambao chanzo chake bado hakina uungu kwa sababu kuna kutenganishwa kwa mwanadamu na Mungu na shetani. Mwanadamu anapokuwa anakuwa katika maisha yake kwa mapenzi ya Mungu akipata msingi ambao ni wazazi wake ama msingi ambao unamjua Kristo, itakuwa hakuna pingamizi, na kama iko itakuwa hakuna ugumu yake kuweza na ukua na uhusiano na Mungu na basi kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini kando na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ni lazima jinsi Mungu amepangilia mipango yake, basi mwanadamu akampokee Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndiposa akapate kupata ushirika na akapate kuwa na uhusiano na Mungu, na ndiposa akalipokee kile kilicho cha Mungu alichoanzisha pale mwanzo. Na niposa tunaona kwamba Mungu akapata kuinua watumishi wake na akatumia watumishi wake, akaliachilia neno lake na neno lake likanakiliwa, na ndiposa mwanadamu akalipata neno hile, akilisikia neno lile, basi akaliamini neno lile, na akiliamini neno lile likakuwa ndani yake, na likikuwa ndani yake akalipokee, na akilipokea akapate kukiri, na akikiri basi akapate kumpokea Okay, Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema amen. Neno hili tumeletewa ni kwa sababu kuna maneno na kuna neno. Dunia iko na maneno, lakini Mungu ako na neno. Kumaanisha neno la maneno ya dunia ni maneno ya kukupatia tu nafasi ya kushirikiana na wanadamu. Tunaambiwa kwamba basi neno ambalo Mungu ametuletea na ambalo ameliwachilia na likanakiliwa liko na uhai na liko na roho. Na inatuambia kwamba neno na hali ya mwanadamu haipatiani uhai. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 6, John and chapter number 6 and 63. I want us to get some understanding here. Hata unayenitazama, nataka tuendanishe pamoja kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho tunaenda kupokea. John 6:63 nasema hivi. What gives life is God's spirit. Human power is of no use at all. What gives life is God's spirit. Human power is of no use at all. The words I have spoken to you brings God's life-giving spirit. What gives life is God's spirit. Human power is of no use. Na maanisha kwamba maneno ya mwanadamu hayana dhamana. Maneno ya mwanadamu hayana uhai. Maneno ya mwanadamu ni ya hapa duniani hapa peke yake. Lakini neno la Mungu ambalo tunakuja kutafuta kila Ijumapili na kila kuchao na kila wakati una nafasi, basi neno lile linapata kupatia uhai. Neno hili lilitamkwa na ule mwenyewe, na ndiposo ukapatikana, na ndiposo ukapata kuwa hai, na ndiposo ukapata upatikana hapa duniani. Sema amen. Na ulipopatikana, basi makusudio ya Mungu ni kwamba akapate kujitukuza kupitia wewe. Lakini tunaona kwamba dunia tumechukua kana kwamba ni mazoea, tumechukua kana kwamba ni kawaida, tumechukua kana kwamba ni historia na hadithi, kama vile tulikuwa tukihadithiwa tukua watoto wadogo kwamba kulikuwa na ndovu na kulikuwa na sungura. Basi neno la Mungu katika mwanadamu limekaa hivyo.
na limeenda kukawa na mazoea hata katika ndani ya nyumba ya Mungu, kwamba hata waliokoka unakuta kwamba anaanza akiwa katika roho, lakini kumalizia kwake anaenda kumalizia pale akiwa katika mwili. Ni kwa sababu tumemchukua huyu Mungu ni kana kwamba ni mtu wa kawaida. Tumemchukua huyu Mungu ni kana kwamba ni ile tu ya kawaida, kwamba hatujui kwamba china chake na mwanzo wake basi pako na uhai. Sema amen. Makusudio ya Mungu akipata kukuita na unapopata kumkubalia ni kwa sababu kuna chema na kizuri ambacho amepata kukuwekea na amepata kukuwekea kando, ndiposo ukapate kufaidika. Tunaona kwamba wakati wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipopata kujanganyika na wakapata kunyang'anywa haki zao katika shamba la Edeni, na ndiposa hapo kifo kikaingia. Tunaona kwamba basi dunia ikapata kuingia katika hali ambayo ni ya kutumikishwa na ule mtawala ambao ni wa giza, kwa sababu alichukua kile kilicho chetu basi akawa amekikalia, na usipopata kujua basi utakaa katika utawala wake ama ufalme wake. Nayo siku ya leo nimeukujia kwa sababu nataka tukaenende mahali na tukaingie katika kiwango kingine, na tukapate kuwa na wokovu ambao uko na matunda. Tukapate kuingia katika wokovu ambao uko na furaha. Tukaingia katika wokovu ambao uko na utukufu wa Mungu. Wokovu ambao uko na kutamaniwa na wale wako nje. Wokovu ambao Mungu, mtu akikutazama basi akasema nataka huyo Mungu wako. Mungu anatueleza katika kitabu chake kwamba nitafuteni maadamu napatikana. Ni kwa sababu kuna nyakati sitafika, basi hata kuwa na nafasi ya kukusikiza, hata kuwa na nafasi ya kukupatia sikio. Lakini ametupatia nafasi basi tukapate kumtafuta, na anasema mkinitafuta mtanipata, na mkinipata mtakula, na mkipata mtakunywa, na mkinipata mtavalia, na mkinipata mtapata 100 kwa 100. Sema amen. Basi nasema kwamba mwanadamu anapokuwa na yale mazoea ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Biblia inatuambia katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanapotea kwa ukosefu wa maarifa. Tulipatiwa msingi ama tulipokea msingi wa fire, na utapokea na utapata, lakini hatukupata kuingia katika shinani tukapate kujua huyu Mungu, na tukapate kujua ametuitia nini, na tupate kujua tumeingia nini. Mfano, ndoa zimefanyika katika madhabahu haya na ndoa zilizo nyingi, na nimeona watu wakipata kuingia katika maagano na wasema kwamba siku ya leo nimekubali ukawe mume wangu au ukawe mke wangu, hata wakati wa mazuri na hata wakati wa mabaya. Na nimeona pia watu wakiingia katika ndoa hapa ambao niko mmoja wao na wewe uko mmoja wao, pia tukiingia katika ndoa na huyu Kristo. Ni kwa sababu wokovu wako ni ndoa ulipata kuingia na Kristo. Sema amen. Ni Yesu Kristo ulimtukua kama mchumba wako. Basi katika nyumba yako kama ulimwambia mkeo ama mmeo kwamba sitakuacha hata wakati wa shida ama wakati ambao ni wa mabaya, basi hata huyu Kristo anakuhitaji kila wakati. Wakati umeingia katika dhambi, basi jua kwamba umemkosea mchumba wako. Wakati ambao unaongea maneno yasiyofurahisha, basi umepata kumkosea ule mchumba wako. Watu hawajapata kujua, ama wateule ama watakatifu hawajapata kuwa na ile understanding kwamba ni kuingia, tumeingia katika ndoa na huyu Yesu Kristo. Na ndoa inapopata kuingiwa, basi iko na masharti yake, iko na majukumu yake ambao mtu lazima atimize. Ukiwa mme, lazima ukatimiza majukumu yako kuwa mme, mke, mme. Basi kama ni mke, uko na majukumu yako ya kupata kutimiza ukuwa mke katika ndoa ile. Basi nasi kama wanadamu,
Na kama wateule na wakristo, kuna majukumu ambayo tumekosa kuyatimia, kuyatilia manane, tumekosa kukaa katika uwepo ule, na ndiposa nakuta kwamba ndoa yetu na Yesu Kristo haijapata kuwa na matunda. Sio kwamba mchumba wetu ambao ni Yesu Kristo amebadilika, sio kwamba mchumba wetu Yesu Kristo amepungukiwa, sio kwamba mchumba wetu Yesu Kristo ametuacha, mbali sisi wenyewe ndio hatujakuwa waaminifu. Ni kwa sababu Biblia inatuambia kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitapata kuwapumzisha. Yesu Kristo aliwapenda ama alitupenda wakati tuko na mizigo, alitupenda wakati hatukuwa, alitupenda wakati tulikataliwa, alitupenda wakati hatukuwa naye, alitupenda wakati tulikuwa tumetundikwa msalaba na hata maofu ya dunia hii, lakini akakuambia njoo pasipo kulipa, akakuambia njoo pasipo jambo lolote alikuitisha, alikuambia tu nikubali basi nami nitakuonyesha njia. Akasema mimi ni mwana kondoo na nitakuongoza katika majani mabichi. Akasema kwamba nitakulinda hata ukipitia katika, hata katika bonde la kifo nitakuwa pamoja na wewe. Lakini naona kwamba tumesahau na tumepata kutoka katika maagano yetu na huyu ambaye ni mpenzo wetu na ambaye ni tulipata kuingia katika ndoa. Na ndiposa nikasema kwamba how are we supposed to maintain our relationship or our fellowship with our God? Why is it that we start by fire? We start in the spirit, but in the end of it, we end in the mortal man. Ndoa hii ambao tumeitiwa na tumeingia, ndoa hii iko na mema mazuri, ndoa hii iko na baraka nyingi. Yesu Kristo akawaambia na anaambia siku ya leo, wewe ambao umenikubali takupatia uzima wa milele. Sema amen. Hayo ni maagano na ni kile ambacho huyu mwokozi wetu na ambao ni mpendwa wetu amepata kutuahidi. Na kwa kweli ametimiza. Magari tunayapeleka, magari tena ya kifahari, manyumba tunaishi, tena manyumba ya kifahari, manguo tumevalia, tena masuti mazuri, basi nywele tumepata na tumetengeneza, kwa sababu ametupatia hali ya kuweza kutengeza. Lakini tumepata kujiona tukakosa kumuona huyu Kristo. Na ndiposa siku ya leo nauliza aje, palienda wapi? Ni wapi palikosewa? Ni wapi tulikosea? Ni wapi tulishindwa? Ni wapi tulikosa kutimiza? Ni kwa sababu kama anatupatia hewa ya kupumua, basi pasipo malipo, kando na ile tunapatiwa pale katika mahospitali, tunaambiwa kwamba unapopatiwa hewa ya daktari ama ya hospitali unalipa mamilioni. Lakini siku ya leo uko na nafasi ya kuweza kupumua na kuvuta hii pumzi na hewa pasipo kulipishwa. Basi uko hapa ukiwa na nafasi, jua haijachelewa kuchomoka, ukaenenda katika kazi yako na ukaenenda katika nyumba ya Kristo na ukafanye shughuli zako. Basi siku ya leo sio kwamba simu ilikuamsha, bali ni kwa sababu masaa ilifika kulingana na mipango ya huyu Kristo ama huyu Mungu aliyetupenda. Basi yako ikafika akakupatia nafasi ukapate kuwa katika uwepo wake, na ukapate kumfanyia kazi zake, na akapate kujitukuza, na akapate kutimiza yake, naye ukapate kutimiza iliyo yake. Basi unapopata kupokea neno la Kristo, ukapate kulikubali, ukapate kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi hapo ndoa inapata kuingia. Na inapopata kuingia, basi unapata kutembea. Na unapopata kutembea, basi ukapate kutimiza majukumu iliyo yako, ni kwa sababu Mungu anakutazamia. Ujua kwamba mwanadamu ukiangalia katika, nimekusomea katika Yohana 6:66. Na nitakusomea tu kwa ufupi tu katika Warumi 8. In the book of Romans 8. There is no condemnation now for those who live in union with Christ Jesus. For the law of the Spirit, which brings us life in union with Christ Jesus, has set me free from the law of sin and death.
What the law could not do, because human nature was weak, God did. He condemned sin in human nature by sending his own son, who came with a nature like sinful human nature, to do away with sin. Number four, God did this so that the righteous demands of the law might be fulfilled, satisfied in us who live according to the Spirit and not according to the human nature. Those who live as human nature tells them to have their minds controlled by the human nature, by what human nature wants. Number six, to be controlled by human nature results in death. To be controlled by the Spirit results in life and peace. Let me just stop from there. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa akitofautisha na akiwaelezea watu mema na mazuri na umuhimu wa kumpata huyu Yesu Kristo na kuwa mtu anayepata kutawaliwa na Roho. Ametuambia mtu ambaye mawazo yake hutawaliwa na mwili, basi hupatiana ya mwili na ambao ni ya hapa na ya leo na ina mwisho. Lakini anayepata kuongozwa na Roho, ambao ni kuwa katika ushirika na katika ndoa na Yesu Kristo, basi anapata kupokea ambao ni ya uhai na iliyo ya milele. Nilikuambia pale mwanzo kwamba unapoingia katika hii dunia, basi unapatana na hii dunia. Ni kumaanisha kwamba kabla upate kuingia katika hii dunia, ulikuwa kule ambapo sio hapa duniani. Na imaanishi kwamba namaanisha pale katika tumbo la mamako. Siongei hali ya biolojia, naongea maneno ambayo ni ya rohoni. Basi kabla upatikane, ulikuwa katika rohoni hata kabla uitungwe katika tumbo la mamako. Na ukiwa katika pale rohoni, basi ulikuwa mikononi mwa huyu Mungu. Alikulete hapa duniani ni kwa sababu alitazama kuanzia pale mpaka mwisho wako na ile kazi aliyekusudia ukapate kuifanya. Lakini mwanadamu anapopata kuingia katika dunia hii, tunakuta kwamba anaingia katika hali na mazingara na desturi na itikadi na hali ambazo ni za dunia hii, ambazo ni za mwili huu wa nyama na damu, ambao ni za mwili huu unayehitaji chakula kwa wingi, ambao ni mwili huu ambao unahitaji maneno sana na starehe mingi, ambao ni mwili huu unahitaji kulala na hata kuwa katika starehe, kuvalia nguo na kuwa katika hali ya kujistarehesha. Mbali huyu roho hali kile kilicho cha mwili. Roho haishi kwa sababu ya chakula cha mwanadamu. Mwanadamu ako na sehemu zake tatu. Mwanadamu ako na mwili ambao ni huu. Kwa maneno yangu nitauita container. Mwili huu ambao nauita container, huo ndio mtu wa kwanza. Na huyo mtu ambaye ni mwili huu, basi mahali pake ni hapa. Na hitaji zake ni za hapa. Anahitaji nguo, anahitaji kunyolewa nywele, anahitaji kufanywa manicure, anahitaji kukimbia na kula, anahitaji hata dawa, anahitaji daktari, anahitaji mpenzi, anahitaji watoto, anahitaji vitu ambavyo ni vya dunia hii. Huyo ndio mtu wa kwanza, na ambao anapatikana anapotungwa kwenye tumbo la mamake, basi huyo ndio mtu anapatikana hapo. Lakini huyu mtu pia ako na mtu mwingine wa ndani, ambao mtu huyu ni nafsi yake. Na hii nafsi yake inabeba mawazo, inabeba moyo wako, na pia inapata kubeba mawazo yako, inabeba moyo wako na inabeba nafsi yako. Nafsi yako ndio ule moyo, ule ambao ukitoka mwili huu unaondoka, unakuwa hauna nguvu na hauna uweza. Basi naambiwa kwamba mwili huu utakapotawala mawazo, ambao ni mtu wa pili, utakapotawala mawazo yako na roho na moyo wako, basi matendo yako itakuwa ni ya mwili huu, kwa sababu itakuwa imepata kutengamana na mtu huu na hali ya dunia hii.
Na ambapo sio hii Yesu Kristo alilete. Ni kwa sababu Mungu alipitia huu mwili na huyo na hiyo nafsi yako ama mtu wa pili lakini haikulete matunda. Na ndiposa tukaletewa mtu ya tatu. Ndio alikuweko wakati ulipata kuumbika na ambao ni roho. Kila mtu ako na roho kwamba ako na nafasi ndani yake ambao roho huishi. Na roho yule ni roho aliye mtakatifu kwa waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakishapata kupokea neno, wakipata kumpokea Kristo, basi ule roho anazaliwa ndani yake. Na huo tunaona kwamba Yesu Kristo alikuwa akimwambia ule mtumishi wa Mungu, alimuuliza itakuwaje nikazaliwe tena ndani ya tumbo la mamangu. You be born again. Wakati naambiwa kwamba you have been born again, then you have been restored from your original maker. Sema amen. Umekuwa restored kwa kule ulitoka kule katika rohoni. Na huyo ndio roho, kwa sababu shetani haumbi. Shetani amekujia tu hapa katikati tu kwa sababu ya upotofu na kwa sababu ya kutokuwa na imani na kutokuwa na hali ya kufuata ule ushirika Mungu alikusudia pale mwanzo. Bali Mungu alitaka kwamba ukaishi vile alivyokuumba na roho wake akafanya kazi. Lakini anapata kuondolewa mtoto mdogo, basi hana hatia na hana dhambi kwa sababu hajajua. Wazazi wetu waliambiwa kwamba ule mti ni wa kujua mema na mabaya, msile wakala. Mtoto ukimwangalia mtoto akiwa mdogo, wewe jione, tunajua huku jiona, lakini nakupatia ufikiri kwa mawazo yako, ujione ukuwa mdogo. Jiangalie tu, hebu jione, nataka uingie katika anga hiyo, ujione ukuwa mdogo. Unajiona? Can you see yourself? Unajiona ukuwa hauna nguo? Ulifunga macho kwa sababu unaona aibu? Did you get any shame because you are naked when you are young? You didn't, because you never knew the ukweli na yani ile iliyo ya ukweli na ile isiyo ya ukweli. Mtoto mdogo hana haya na hana hatia. Haya basi unaweza kosa kujiona kwa sababu labda uko limited. Angalia mnyama. Nataka tutoke hapa na tuingie katika njia ya kumpendeza huyu Kristo. Ndiposa tukatoke katika hali ya kungengana na katika hali ya kunini. Kwa sababu nitakuja hapa, nitakuambia Range Rover, nitakuambia hali ya mashamba. Lakini kama haujapata kuwa katika njia ya Mungu, basi utakuta kwamba hata ikija atakuja atakunyang'anya. Kwa sababu tunaona Adamu mke wake Hawa akidanganyika, Adamu hakuweko. Kwa hivyo kumaanisha kwamba alikuwa ameenda akamwacha, ndio akanyemelewa na muofu Ibilisi. Na hata Adamu akidanganyika na kuingishwa na mke wake, Mungu alikuwa hajafika. Lakini ni kwa sababu masaa yake ilikuwa ya kuja, akakuja akakuta kwamba wameshapotea. Mnyama hana hatia. Mnyama hana hofu. Mnyama hana shida. Uko na mbuzi na ng'ombe katika boma yako. Na unasemanga huyu nyama amenona, nitaenda kumuuza ama nitapata kumchinja. Lakini hajasimama kuambia siku ya leo utanikula, kwa sababu hajapatio haya mawazo. Nataka tujiweke katika hali hile, kwa sababu hiyo ndio hali Mungu anataka tuwe. Tunajiachilia katika hofu zetu na mashida zetu kwa huyo Mungu, pasipo kuwaza ya dunia iliyoletwa na huyu muofu Ibilisi. Na tukipata kuingia katika hiyo hali, utakuta kwamba naye Mungu atajidhihirisha, kwa sababu hayo ndio makusudio yake pale mwanzo. Basi akatuletea mtu wa tatu, ama akamweka mtu wa tatu baada kuwa katika mwili. Tulipopokea neno, basi Roho Mtakatifu akazaliwa ndani yetu. Nafasi hiyo ya Roho Mtakatifu ni kwa wewe kutimiza makusudio na mapenzi ya Mungu ama maagano mlioingia na Kristo, ndiposa akaweze kuishi ndani yako. Roho Mtakatifu huishi ndani yetu. Na tumeambiwa kwamba, na hamjui kwamba Roho Mtakatifu ama mili yenu ni hekalo la Mungu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Na Roho Mtakatifu anaweza kosa kuishi ndani yetu, kwa sababu kitu kimoja hatengamani na dhambi. Kitu kimoja hatengamani na kitu ambacho hakimfurahishi babake. Kwa hivyo wakati tu peke yako umeshatoka katika uwepo wa Mungu, basi yeye hutoka. Na ile nafasi haikai ikiwa tupu. Nafasi ile, basi kuna roho mwingine ambao ni mchafu ingia ndani. Na huyo roho mchafu
basi utengamana na hufurahishwa na hupendezwa na vitu vya mwili huu na dunia hii. Sema amen. Inua mkono wako sema, kuanzia leo nimekusudia kuishi maisha yanayompendeza huyu mpendwa wangu Yesu Kristo. Huyu mpendwa wangu Yesu Kristo. Sema amen.